Kurasa. Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wakazi wa kata ya Kibale iliyopo wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera wanalazimika kutumia maji yasiyo safi na salama, na hivyo kuhatarisha afya zao tangu kuharibika kwa mradi wa maji waliokuwa wanaotegemea mwaka 2016. Mradi wa maji wa Kibale uliharibika takriban miaka mitatu tangu uanze kutoa huduma, hatua iliyowafanya wananchi kuanza kutumia maji yanayotokana na madimbwi. Bado hali ya mazingira tundia kutafuta yale maji. Njia ni mbaya, ina mawe, ina kila kitu. Sasa ninachokiomba serikali itusaidie kutuletea maji karibu, ili wanawake wawe wanapata maji kwa wakati na kutafutia watoto chakula kwa wakati na kufanya kazi kwa wakati. Tunayachota mbali, wanawake wanabeba watoto usiku na wanaume waumu hawabebagi maji, ni sisi tu basi. Kwa hiyo mkitoka hapa mwendo mrefu na watoto usiku ambao wameshapata umri wa kubeba madumu madogo, watu wanatumia maji ya madimbwi, maji yanayotirika barabarani, maji machafu. Hatuna maji kwa ujumla kata hii ya Kibale. Maji kwa picha kiangazi dumu moja linaenda mpaka shilingi 2500. Na kwa niaba ya wananchi wa Kibale, sisi tunataka tupate mradi wa maji. Niliongea na waziri akaniambia baada ya bunge la bajeti anakuja kujionea miradi ambayo ipo haijakamilika, miradi ambayo imekwama. Tuendelee na kurasa. Kumekuwa na malalamiko mengi ya wakulima kuibiwa mazao yao wakati wa upimaji. Sasa changamoto hiyo inakwenda kumalizika baada ya chama kikuu cha ushirika cha Songea na Mtumbo kuagiza mazao yote yapimwe kwa kutumia mizani janja. Ikiwa wanaelekea kipindi cha minada ya mazao ambayo yapo katika mfumo wa stakabadhi ghalani, viongozi wa chama hicho cha ushirika wametakiwa kuzingatia uadilifu hasa katika matumizi ya mizani hiyo janja. Tumeleta mizani ambayo ni mizani janja, mizani ya dijitali ambayo ina security ya kutosha. Tunaamini kabisa kwamba kama kulikuwepo na changamoto ya wizi, sasa inaenda kuisha. Sisi kama ofisi ya mrajisi tunatamani kufanya udhibiti na usimamizi ili ya mambo sijitokeze. Katika mkoa wetu wa Ruvuma hati chafu zimepungua katika maeneo ambayo sisi tunasimamia kutoka hati chafu 15 mpaka sasa hivi imebaki hati tatu tu. Lakini sasa lengo la chama kikuu cha ushirika Sonamco ni kuhakikisha sasa baada ya kuweza kuondoa hati chafu, sasa tunaenda kutafuta hati safi kwa vyama vyetu. Kwenye eneo la usimamizi wa rasilimali limerudisha nyuma vyama vingi sana. Sasa wanaushirika baada ya kuangalia historia ya ushirika, tulikotoka, tupo na tunapoelekea, ambapo mwelekeo sasa ni chanya zaidi. Tumalizie kurasa kwa hili. Wadau wa utekelezaji wa programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto mkoani Mbeya wameiomba ofisi ya mkuu wa mkoa kuwaagiza waganga wakuu na makatibu wa afya wa halmashauri kushiriki katika vikao vya utekelezaji wa mpango huo, kwani kufanya hivyo kutarahisisha utoaji wa pesa ambayo imekuwa ikiwekwa kwenye bajeti. Programu hii imekuwa ikitekelezwa mkoani Mbeya, lakini utekelezaji wake umekuwa hafifu kutokana na ukosefu wa pesa, kwani bajeti zimekuwa zikitengwa lakini hazipewi kipaumbele na watoaji wa pesa. Mimi ushauri wangu, nafikiri labda kama mkoa ungeangalia namna ya kuwashirikisha kwenye vikao wale watu wa hela, nikimaanisha kuna DMO, kuna makatibu wa afya, kwa sababu ndio wenye bajeti. Haimpi sababu zote afisa ustawi wa jamii, yeye akawa ndio yeye ndio ajue kwamba sasa hapa tutakaa kikao, kwa posho tutapata wapi au maji tutapata wapi. Hapana, ni la timu ya watu 5. Niwaombe tu ya active. Muiteni katibu, hayupo kwenye kikao, sisi hatukai mpaka awepo. Ili haya madhani tuje tukasemea kutumwambia yeye mwenyewe husika. Msitumie nguvu kubwa kumwambia mtu wa mkoa aende kumwambia katibu wa wilaya tulipe, kweli na kitu kipo kwenye bajeti. Waratibu wa halmashauri lakini waratibu wa mikoa walipewa mwongozo ni namna gani ya kuweka bajeti kwenye ile CC shop. Nafikiri nyinyi wa serikali mnaielewa zaidi. Walielekezwa ni namna gani ya kuweka bajeti huko.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV. Kurasa.